kiza nila wetambu na mahoza umuri ha unyenjeza anyanzo nje mazo nileza nsobo wahangu kinaza tena jema lovumiza tambandanye sina umana na ye tambandanye sina umana na ye na mgu ya nerea haumbu nike minaye Salamu to salahesh marimbeani. Leo mfumbili tarehe shenda ya mwezi wa utu muhazizi yuna kumena shenda. Marijundao harma omjitukufu wa panda. Kawangida nga kuka ya tuhunda na nama dagana. Yavonga tuhundao harma ila shuhuli mitukufu. Ya Tanganya wa ili wanza na hamahaba wale lanao. Na bwana Said Ibrahim mjulihani hazina la France. Wazima nebi mtuwa ahe Aisha Hassani mzahani. Kono mjini kanda ikao usikwa leo dorendeli yao na ufanya ula mzahurisho wahe shughuli mtukufu ya hao kawa jombi mbisani na hazi Tihomo ujua Mbe, parambo, kudaka Mungu hanikawe Kwa njiviwa Sazi masini, Zanzibar.
Yeah.
Mukae wema, mimi mama je, acha wabuna nje mwenye.
Thank you.
Thank you.
Yeah.
Yeah.
Marahaba, marahaba, marahaba. Marahaba. Come on, Mbaba.
Ibrahim. Baada ya Ibrahim Madiafu, sa Alhaj Muhammad Darwish na Muhammad Mlajao ndio kanzi. Wao wale wabora wa Saudi Ibrahim. Basi Saudi Ibrahim afuma shishaka tuishi. Chalo ni marizame. Baada ya damu kozi. Ngawe baba ahe. Mazani wa ahe. Mwana direct Deputy Yusuf. Mjini Songomani na bitsami hodi. Baada ya ngadamo. Ngawe valisi. Mjini bana dawe. Gawa Sheha Hassan Mwini Kumjini Mbude Budambali Hindi Naibabia Ndawotana Fazi Gawa Ahamada Kele Kumjini Dabeni Naibabia Ndawo Gawa Nasuri Ndini Ibrahim Jasiri Kumjini Dabeni Naibabia Kaza Diyo Zakwes Baga Reje Ipana Kaza Ero Sadi Ibrahim Ali Ahamada Uwonde mhuwa he, uwonde manashe wa he, alo ahama adabla uhono ulo. Alafu, mka uwonde mshangirizi jimla, uli harumaye haflainu, lazimari mtukuzando, ali ahamada. Ikawo uwonde kati aro kati ya usha kayadu. Baibadia ndamo, ya Muhammadi Musa, uwonde mwana hatu, mwana mwana mshu hatu, harimuruma wa haidu wanu walu maziro, ifori mdu. Baibadia ndamo kwazi, Muhammadi Musa, chautini uwe. Gabo Ahamada, Musa, Rejai. Gabo Abu Musa, Rejai. Baibadia ndamo kwazi, hadisi, Isa, Kabuja wa shuli mfumbile kamuwa benzi. Haini asuma kia, haini asumu ula leo. Masita utungu. Hane una wano rura. Gabo. Adi lumanda hukosi. Luma huko bani. Wakama ndu. Kachaja mazamuni. Sharjilia wanu. Huko bani rilumi wando. Rilumi wa sifamni mamondoha. Mkayo para kasha. Adi lumi wando. Gawe mbaba jango Sharam kela kwa mkwesiwa Gawe mbaba jango Ikawa hapua mjiliza hajula hangu Wambari kari rumi wawo Baibadi ya ndamo Baibadi ya mze jango Gawe sadi mbae Gawe sadi mbae kawa wande wambukala Na mlale na mjuhu Haini za chumwa sili Gawezo kazi jango Sadi mbae shabaisha Shaya mfumashishyo shakaya dhuru Kajo ugu Salimba Asalimba yewe Emana shwa hendo Emana shwa agura mbae Gawa isa mbae Shekh Shekh isa mbae Sabino mbejeze Mze jango Sabino mbejeze Mze jango Sabino mbejeze Mze jango Isa mbae zela Isa mbae zela Sabino mbejeze mze jango Walmurabi jango kajafa Kajafiwa Chandu wa umilia Wai hai Isa mbae Shekh isa mbae Ikawa ni zomana ulewa Ebate isa mbae Na ukirazi vikuwa mochomu zima hunda hoa Nisijokamba karati moto Gawa dahara ni mdi mdu Ikawa uwa haini mwizi Ya uja wa mkalumbi Dahara ni mdi mdu Dahara ni mdi mdu Dahara ni mdi mdu Ya chopo shoni Mahino adi andao Gawa Hassan Isa Hassan Isa Yohamba ne mwana Mwago wacha asia ne mwana Hassan Isa Baibadi ya ndamu angolizo wakabundo Mashulada mtu Gawa mashulada mtu Mare mlinda ya aje Nisha ya Allah ta'ala Lamoni Lamoni Baibadi Eni biharusu wa zalani lu Wili hazara ni alhaji wa sansoli Musalisha Wili hazara ni alhaji wa sansoli Ikao Ikao Ikenja kuma wa sansoli Baya wango bagoni hatuja nisijenga matriwa Majanziga Amuga kwezi Hojadani unahotu kwezi Robani areli zihima jana maili Na mengo mitanu Na mbi Ulu msafara robani ya ujawanu Busebi mbae Bojango Buisa mnae Yaliwe zihima jana maili Masurufu Rangu leo hata mfumbi
قال زو 20 صابون يمنا دمسل وما لا اله الا الله وسلام الله على محمد وعلى اله وبركاته Allah taala barakatu mwishia wakati zenu kuza kambwa vanu rambari fuvise ngarjo amjo kubali shaula kutamwambia unabio mimi sharibi sha marahaba ndongo yiti miswa vanu nenda uda nyasima nao aswa ndongo bali Gobasi, yosi goba la shuma, shaino goba la wanadamu. Tende mzee. Rembo. Ino goba la wanadamu. Nere baya. Rembo. Watukufu. Watukufu wakana baraka. Mimi ntuka mle haku. Shamtele na merongo nzima ba. Zimi siyo wabanu nogobani nibeshe marhaba. Nibeshe lez Ibrahima na msahamada marhaba. Nibeshe le Ahmada Madi nungo nanyaba kiabu marhaba. Eda hona digo. Chambiwa ni mabenyuka marahaba, marahaba, marahaba. Au kaya, enge kaya kamjaka wanza, Prince Ibrahim, kajajo huja. Prince Ibrahim, mwana wa miadi, mwana wa toni, mwana ujuo njema, mwana mtuo dungano wakena mbunji. Hizo kwezi wambeni mwambeni zenongo hizo uka marahaba wabeshela zebrema marahaba wambeshela ledaula digo marahaba aledaula nyabuna pia wanyazima nao kwezi wanda zaadi watukufu na wanda ume watukufu kwezi ngariku wafuwin ro Kajo kahore mfumbili ya baraka Mfumbili yo Basike mbule ojo mana Aka mfumbili Atele ukuwa Yalano hulu Najo mfumbule kamwezi mbaka Katike mru Ika uhalono ni mru mme Amana leho Mfumbu wa wanro umeleho Mfumbu wa mzima ya baliele Daho kami Jango baraka. Yabu wakabalia, wakabalia, emasimeji, yoda huli humu. Banga razo rike wafumi, shaye mfumbili na mwishile. Haya. Uwacho mwanza baraka. Wani misabanu. Njeli beshe marhaba ya anyu. Mtufumbu wa wenchi. Ameo gobani, tumamene kawo wanadamu. Shanga mkatiso. Amkatiso. Amtufumbu wa sofera. Naisa mbae, nasedi mbae. Kaya? Somnemo. Na usufamnemo, tumkatise. Na usufamnemo. Kwa hudu wani fumbu wa oleo. Sula Hasani na Mabi Hasani na Mtamuha Wezi Insha Allah Haini daho watu wa hajali Kujazijua Haini daho watu wa hajali Ekati mfukua Mzina wana haya Hajali Wezi Na mkazu yabo Hati mfumbili Rijerambe Eza famba Wabangare ndo shugulini Nunga sina wajeni wa salamu alaikum Mjoo samihi Bismillah Nari endeo shuhuli ni kwezi Nari endeo shuhuli ni kwezi
tulero hao bandu mamu mchuonro shande fumbili kambabenzi Thank you.
I'm gonna go to the hospital.
Thank you.
Bao anashagobani, shewe ya mahaba di mshao.
ele baba nungu wakatumbo haju abongeye bomaroshani Ogo banu nuka jojo ka tine lo injeri no honda suifa ya somo zitu Aukaya kumunu Kwangi, wangu wa mliwa mnemu Mungu wangu wa shofera mnusa Mungu wangu wa shofera mnemu ensemble ya dhahabu ribali ensemble ya fedha yeye na bila Thank you.
Thank you.